Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ilivyoada, sasa hivi Musawara wametoka kupiga kasida yao ya pili, na hivi sasa tupo na moja kati ya mashabiki ambao wameweza kuangalia dufu vizuri ngoma ya pili na ngoma ya kwanza. Hivyo basi ndugu yetu, tutataka jitambulishe, atuambie ni nani, anatokea wapi, na atuambie kabisa kwamba ameona nini, na kwa upande wake anawapa karata yake, anampa nani kati ya Safina ama Musawara. Ndugu, karibu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi. Wa alaykum salaam warahmatullahi. Kwa majina naitwa Sadiki Suleiman, natokea Kitunda. Binafsi nimekuja kuangalia burudani, lakini Waislamu wanasema Yasini ni kinga, lakini mbio kinga zaidi. Yasini ni kinga, lakini mbio ni kinga zaidi. Yani mimi nawashauri tu ndugu zangu, kama alikuja na boti ya saa 6, basi wawahi saa 12 asubuhi kurudi nyumbani. Wao wanataka kutuambia Musawara wamesema wanakuja kufundisha dufu, dufu kalkuleta. Leo umeliona dufu kalkuleta ama hujaliona? Maana ile sio kalkuleta, naweza kasa si kompyuta. Wao wanataka kutuambia Musawara amefanya vizuri kwa upande wake. Wape maua yao kama Yanga, wape maua yao. Moyoni. Bwana wape maua yao. Naam. Lakini kiukweli, Zanzibari bwana. Huyu shehe itakuwa ana mapenzi yake binafsi. Tuna shabiki mwingine wa pili, shehe naye atajitambulisha na atatuambia kabisa yeye ameonaje na analidadavuaje dufu siku ya leo alivyoona shughuli hii. Shehe, naam, karibu. Asalamu alaykum warahmatullahi. Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jina langu naitwa Abdallah almaarufu Abi, natokea Kigamboni Dar es Salaam. Naam. Kwa upande wangu dufu nimeliangalia, dufu ni nzuri, lakini kwa maoni yangu mimi kwa hapa Zanzibari wajipange, wazidi kujifua. Kwa dufu alionyeshwa leo ni zaidi ya kalkuleta iliyozungumzwa. Kwa hiyo kweli Maalim Hamza amemfundisha mtu dufu. Maalim Hamza amemfundisha mtu zaidi ya dufu, sio dufu. Lakini shehe, hujaona kasida ya pili? Safina ndio naona atakujitetea shehe. Kasida ya pili kwa mwanzo tu umeisikia walivyopoa jinsi kasida ya pili ya Musawara ilivyokuwa. Basi mimi nikushukuru sana shekhe wangu, asante sana. Naam, pia naye tupate shabiki wa mwisho. Huyu bwana Sheikh, asalamu alaykum. Huyu bwana kwanza saiba yangu mkubwa sana, ila akili zake kidogo. Acha leo tu. Sheikh, jitambulishe. Mimi nakufahamu kwa majina yako kamili, lakini wanaoitazama Faraja Yangu TV hawakufahamu. Jitambulishe na pia utuambie kwa maono yako Sheikh, wewe unaonaje shughuli hii kutoka Musawara na pia vile vile kutoka Safina. Kwa majina naitwa Shangari Hassan Shehoza. Kiukweli nimekuja kuangalia burudani. Kwenye burudani kuna vitu viwili. Kwanza ukiangalia Wazanzibari na wa Musawara wakombozi wa ngambo, vitu viwili tofauti. Utofauti uko hapa. Musawara ni watu ambao wanapiga sana burudani, na dufu sasa hivi limeharibika sana. Kuna fujo nyingi katika dufu. Kwa hiyo ukiona dufu ambalo linapigwa lina raha, limetulia, ndio dufu ambalo sawia kabisa. Kwa hiyo bwana Hasani, watu walivyokuwa wakisema dufu kalukuleta, dufu kalukuleta, tunakuja kumfundisha mtu dufu. Kweli mtu amefundishwa dufu shehe? Sema kikweli kidhati. Naam. Kwa maono yangu, lakini simsemei mtu. Kwa maono yangu. Naam. Huyo alikuwa ni Hassan Sheoza kutoka Tanbii. Mbagala mabegani. Maono yake anasema yeye Musawara akamfundisha mtu dufu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Yusuf Hamisi, almaarufu Yusta. Hivi sasa moja kwa moja kamera zetu tuzipeleke kwa Safina, nao wakifanya jambo lao la pili tutarejea tena. Naam. Maasalam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu TV, hivi sasa tumetoka kuangalia kasida ya pili ya Safina Tunaja kutoka Zanzibari. Hivi hapa tupo na mwamba, mwalimu wa madufu Sheikh Juma Mayugwa, miongoni mwa viwanja vitukufu kwa hapa Tanzania hii Dar es Salaam. Basi bila kukitaja kiwanja hichi, basi hujataja viwanja vitukufu. Hivi basi sisi tutamwomba mwalimu wetu bwana Sheikh Juma Mayugwa hatupe tathmini yake kulingana na kasida zote mbili mbili baina ya Musawara pamoja na Safina Tunaja. Atuambie yeye huenda akawa ameona kwa undani zaidi, maana si kwa mahabaya kote tumemwona akicheza, lakini tunataka atuambie sisi wapenzi wa Faraja Yangu nini ameona na wapi umefanya vizuri zaidi ya wengine. Hivyo sisi tutamsikiliza Sheikh Juma anatuambia nini. Maalim, salamu alaykum. Wa salamu tullahi barakatuh. Vipi hali? Alhamdulillah, karibu sana mwalimu. Asante sana. Kwa kweli niseme tu mimi nilichokiona ni kwamba dufu sasa imekuwa. Dufu imekuwa, na kama unakwenda katika mashughuli kama haya majamvi,
wanasemaga waswahili unakuwa na matokeo yako basi unaweza kuumia. Kwa hiyo mimi leo nilichokiona hapa kwamba dufu imekuwa yani vijana wamebadilika. Wanapiga hivi au baadaye wanakuja kubadilisha hivi au wanakuja wapiga hivi. Unaona maubunifu tofauti tofauti kwa kweli nawapongeza. Siwezi sina sehemu ya kusema nani amefanya vizuri zaidi lakini nasema wote wamefanya vizuri. Kweli mwalimu. Wallahi wote wamefanya vizuri. Sasa kulikuwa kuna swali tuna wapenza faraja yangu wanahitaji kufahamu. Kwa nini mara hii Shamsia Kinyago wameweza kuwa katika makaribishano? Kwa nini si Magan? Of course tulichelewa kufanya mawasiliano na Shamsia. Sisi Shamsia ni watu wetu wa karibu sana, ni watu ambao tunaheshimiana nao. Shamsia ni katika madrasa kubwa ambazo zinatambulika Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Madrasa ambayo kiudhati sisi tunaposikia Shamsia Kinyago, tunajua tumesikia madrasa yenye heshima gani na ina hadhi gani. Kwa hiyo tumechelewa kufanya nao mawasiliano. Mpaka tumekuja kupata mawasiliano nao itatu tumeshapanga madrasa nyingine. Kwa tukamua inwe hamna namna tu hapa ndugu zetu wa Enzadini, lakini nao pia ni wazuri Enzadini. Kwa hiyo wapenzi wa dufu waje kesho inshallah na watarajie makubwa ambayo hapengine hawakutegemea inshallah vile vile. Na mwalimu hapa tumesikia ukituambia kwamba shughuli bado haijaisha. Hii ndio kwanza leo tumeanza Alhamisi leo. Ina maana kuna Ijumaa tena Shamsia na kuna Jumamosi shughuli kubwa na kuna Jumapili. Sheikh, shughuli ya Jumapili kwa tathmini yako unaionaje? Shughuli ngumu sana. Safina ni wazuri sana lakini Sadiqul Amin wazuri zaidi. Unaona eh? Kwa hiyo kuna kitu wapenzi waje watazame, yani kuna kitu kikubwa mmekiona hapa ambacho pengine kama watatulia kama walivyotulia leo basi kuna ladha kubwa kabisa ya dufu itapatikana. Mimi naomba dua watu vijana wetu wazidi kukua wabadilike ili ladha dufu iongezeke. Na napenda hivi ninavyoona madrasa zinaongezeka. Wasibaki wale wale tu islaha asbi na wabaki na vile vingine vifanye vizuri zaidi yetu sisi eh na vijulikane na ikiwezekana tasnia dufu ikue zaidi kwa maana wale waamba waongezeke. Kwa hiyo naamini Jumapili inshallah kati ya Safina na Swadiku ni shughuli ngumu sana. Ina ladha ya kipekee kabisa. Mimi nikushukuru sana mwalimu. Tuombe tusubiri kwa uhai kwa uwezo wa Mungu. Inshallah siku ya Jumapili tufike salama. Amina rabbi kwa sote inshallah. Shukrani. Naam, huyo alikuwa Sheikh Juma Mayugwa, ndiye mudiro madrasa Tislah Madrasa, alikuwa akitupa tathmini yake kulingana na kasuda mbili mbili baina ya Safina Tunaja pamoja na Musawara. Ulikuwa nami mtangazaji wako Yusuf kutoka hapa hapa Faraja Yangu TV. Hivyo basi hatuna la zaidi ya kukushukuru wewe mtazamaji wetu. Tunakuomba pia usisahau kusubscribe na kulike na kucomment video zetu mbalimbali mbali. Na pia vile vile niwashukuru wote wapenzi wa Faraja Yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Maasalam.